Wacha nikuulize, hizi aerobic ni za nini? Si watu ni wale wale, kuwanyonya damu leo usiku. Sio hivyo. Unajua mama Dan anatumia ile ile mkebe ya red. Na leo nataka kuvisit mama Brian. Na nimesikia ame upgrade na anatumia Bolt. Bolt ina work chap chap. Bolt, made from 100% natural Kenyan pyrethrum, kills doo-doos fast. Now available in lemon flavor.